Cymax. Nataka nikunywe 40 shillings. 60 shillings ni fair? Ni fair. Illicit. Because at the end of the day, tunakunywanga kitu yenye si ilio. Yenye tunataka. Jina utaki. My sincere apologies, sir, for that. Go on. LEONARD OMUSULA. DJ Cymax. Natoka abutere umiasi. I thought so. Can I tell you something? You look high. Sindio. Say that again. Sindio. Stop pulling my leg. Hata saimu mimi ni leg. Looks like you are from above. Now tell me what happened there. Sasa, okay, fine. I have a 100 bob in my pocket. The last time I checked, a bottle of beer was more than 100 bob. Cymax. So, how many issues do you have? The issue is one. Okay. Government iwachane na mambo ya kutusumbua ati pombe ni mbaya, pombe ni mbaya, pombe ni mbaya. Hawa mambo sasa ndio watatungua kabisa. Wanaume na aje? Poa. Kama pombe mbaya. Now, pombe isipigwa marufuku. Because the more government is trying to kulete yo mambo ya ati washikwe. The more hawa nao wanaongeza akili ya kufanya nini? Ya kulete yo pombe illicit. Did I hear you right? Illicit. Illicit. Ama pombe mbaya.